Shida ambao tunayo kwa hapa hii daraja yetu ndio ameua watu wengi tangu 1964 waliua watu wenye walitoka show Kitale, watu karibu aliangukia hapa lori mzima, na tena ikafuatilia na wengine kama cherani yetu hapa alikuwa naitwa Peter, alianguka na tractor hapa ikaingia hapa naye ikakufa. Na mimi naitwa Margaret yako. Kwa kweli mimi niko na uchungu sana kwa sababu nilipoteza mume wangu hapo. Sasa mimi sina mwenye ananisaidia. Na ndio huyo mimi nilikuwa nikitegemea ananisaidia kwa watoto wangu wa shule. Sasa mimi sina chochote. Naomba serikali anisaidie. Tuna uchungu mwingi sana rohoni mwetu, manake watu wetu tumepoteza watu wetu hapa. Hii daraja tumekuwa tukilia, tumelia mara kadha wa kadha. Imekuwa ikiua watu. Ukisikia tunduru kuanzia kupita huko juu unasikia, unajua kwamba mtu ameenda. Tungeomba sana serikali yetu waweze kutuangalilia mambo ya hii daraja. Manake tumekuwa tukilia, kuna confusion katika mambo hii, mambo ya county government na national government. Unasikia siku hizi kuna mambo inaitwa kera, sijui kura. Ukiuliza nane anafaa atengeneze hii daraja, wanakuambia kwamba sijui kura, sijui kera. Tunataka hii serikali yetu ya Nandi County waweze kututofautishia, tujue kwamba hii daraja ama hii barabara ni nani inafaa itengeneze.